DJ Sports. Bwana, miongoni mwa taarifa kubwa kwa hivi sasa ambazo zinazozidi kupamba kasi katika kona mbalimbali za kimichezo na burudani ni kuhusiana na taarifa za usajili. Hasa tumeweza kuona kwamba ni kuhusiana na virabu mbalimbali kuwa bize katika dirisha dogo la usajili kuinda saini za wachezaji kadha wa kadha ili kulipea vikosi vyao ili waweze kuweka mambo sawa ndani ya virabu vyao. Sofa tumeweza kuona kwamba miongoni mwa taarifa kubwa ambazo zinazozidi kupamba kasi katika kona mbalimbali za kimichezo na burudani, huku miongoni mwa taarifa kubwa kwa hivi sasa ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Young African Maxi Zingeri ambaye yuko kwa mkopo kunako klabu ya Young African. Zipo ripoti ambazo zinasemekana ya kwamba klabu ya Usm Alger kutoka Algeria imeweza kuwasilisha ofa kunako klabu ya Manyema FC ambayo inaoshiriki ligi kuu huko Kongo kwa ajili ya kupata huduma ya mchezaji ambaye anokipiga kunako klabu ya soka ya Young African. Tunafahamu kwamba Maxi Zingeri ni moja kati ya mchezaji harari wa klabu ya soka ya Manyema FC ambaye kwa sasa yuko kwa mkopo kunako klabu ya soka ya Young African. Endapo kama watakubaliana baina ya Usm Alger na pamoja na klabu ya Manyema FC, basi dili hilo litafungwa rasmi na kuweza kuuzwa rasmi ndani ya klabu hiyo. Moja kati ya taarifa kubwa nyingine ni kuhusiana na mchezaji ambaye wa klabu ya Young African ambaye hivi karibuni amekuwa kiwindwa sana na klabu soka ya Simba. Hii ni kuhusiana na mkataba wa mchezaji huyo kuelekea ukingoni kuitumikia klabu soka ya Young African. Hapa tunamzungumzia Farid Mussa, moja kati ya mchezaji ambaye hivi karibuni ameingia katika tetesi kubwa ya kuhusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club kwenye dirisha dogo la usajili. Simba ambayo kwa hivi sasa ikiwa inaendelea kufanya maboresho mbalimbali ya kikosi chake ili kuhakikisha wanafanya ama wanapata kikosi imara ambacho kitakuja kuleta ushindani mkubwa. Wakati Simba wakiwa wanaendelea kufanya ama harakati za kuhakikisha wanapata saini ya Farid Mussa klabu ya Young African, na viongozi wa klabu ya Young African wametuma ofa ndani ya klabu ya soka ya ASEC Mimosa juu ya kumhitaji nyota wa kimataifa kutoka taifa la Ivory Coast. Hapa tunamzungumzia William Karamoko, William Sankara Karamoko, moja kati ya nyota ambaye hivi karibuni amekuwa akiwindwa na vilabu vingi kweli. Miongoni mwa vilabu ambavyo vinahitaji huduma ya mchezaji huyo ikiwemo klabu ya Young African ambayo kwa hivi sasa ikiwa inaendelea kufanya maboresho mbalimbali ya kikosi chake katika dirisha dogo la usajili. Hivyo miongoni mwa mijadala mikubwa ambayo kwa hivi sasa ikiwa inaendelea kupamba kasi. Kazi yangu kubwa kuhakikisha na kusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari kemkem kibao za kimichezo na burudani.